tuna taasisi zaidi ya 12, lakini pia mbele yako nikiri kwamba tunao maaskofu hapa wengi. Asingeweza kusema mmoja mmoja, lakini kwa niaba yao wapo maaskofu kutoka pia CPCT, makanisa ya Kipentekosti, wapo maaskofu wa Waadventista wa Sabato na madhehebu mbalimbali. Kwa niaba yetu sisi kama Wakristo tunatoa pole kwako Mheshimiwa Rais, na kwa Mama Janet Magufuli na kwa Watanzania wote kwa ujumla wao. Tunasema kwamba katika rambirambi hizi tunamshukuru Mungu sana kwa kutupatia kiongozi huyu anayelala hapa, shujaa mwenye moyo mkuu sana. Wametaja mengi na siwezi kupoteza muda kurudia, lakini kazi kubwa aliyoifanya licha ya kutuletea maendeleo, alituunganisha Watanzania kuwa kitu kimoja bila ubaguzi wa namna yoyote, iwe dini, iwe ukabila au ukanda. Na ushahidi huo umo mioyoni mwa Watanzania wote. Wanajua wazi ya kwamba tuliunganishwa. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyotupatia kiongozi huyu, lakini pia kama walivyokwisha kusema wengine, tuna kazi kubwa ya kuyaenzi yale ambayo aliyafanya katika uhai wake. Kuna jambo alilitamka mara kwa mara kwamba Watanzania tutembee vifua mbele. Nadhani huu sasa ndio hasa wakati wa kutembea vifua mbele, tukijivunia Utanzania wetu. Tunapata shida pale ambapo kunakuwa na uhaba wa kusifu nchi yetu na kuonyesha uzalendo wetu. Tutamke kwa dhati ya kwamba sisi ni Watanzania na hakuna nchi nyingine iliyo kama Tanzania yetu, kutokana na misingi ambayo waasisi wa taifa hili waliiweka. Na dunia inajua ya kwamba Tanzania ni nchi ya kujifunza, hasa katika mambo ya amani na umoja na mshikamano. Mheshimiwa Rais, sisi kama Wakristo wa Tanzania tunakuhakikishia tutakuunga mkono kwa kila hali katika utumishi wako huu ambao umetukuka, na tayari umeshafanya mambo makubwa mengi. Tuna matumaini makubwa na wewe, hatutakuacha peke yako, tuko pamoja na wewe. Zaidi tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema na ujasiri katika kuitenda kazi hii ya Mungu. Nimalizie kwa kusema, tunaosoma Biblia tunajua Waisraeli walipokuwa wakienda Kanaani, walizani Musa atawafikisha Kanaani, lakini badala yake Joshua ndiye aliyewafikisha Kanaani. Utatufikisha tunakotaka kwenda. Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka. Amen. Tunashukuru kupata salamu za rambirambi kutoka kwa viongozi wetu wakuu wa dini nchini Tanzania, kadiri vile vile tunavyofurahia uhuru wa kuabudu, na vile vile tuko kwenye majonzi. Lakini Mheshimiwa Rais, umeonja jinsi wakuu wetu ambavyo wanapenda kushirikiana na serikali yako. Naomba nirudishe utaratibu wa ibada kwa kiongozi wa ibada. Karibu. Kabla ya sala ya buriani, yule muhusika MC kwa upande wa serikali anakaribishwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kinachofuata sasa ni salamu kutoka kwa viongozi mbalimbali,
Na kwa kuanza, tuanze na salamu kutoka kwa wazee wa Chato. Tumkaribishe mzee Samuel Bigambo kwa niaba yao aweze kutoa salamu. Karibu mzee Bigambo popote ulipo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Waheshimiwa wa rais wastaafu, waheshimiwa rais wetu mtukufu Samia Hassan Suluhu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Ali Hassan Mwinyi. Naona nimetaja jina la babake lakini sikukosea, kwa sababu hata mimi mnaniita Bigambo, mimi sio Bigambo. Waheshimiwa viongozi wa serikali, mabalozi kutoka nje, sisi wazee wa Chato tumefarijika sana kwa serikali yetu kumpa heshima kubwa mheshimiwa wetu, jemadari wetu, baada ya kuwa amekufa. Mumeweza kumwenzi na kumzungusha karibu Tanzania nzima, lakini pia mkamfikisha kwetu hapa Chato. Mungu awabariki sana. Tuna huzuni sana kwa kuondokewa na kijana wetu, mpenzi wetu, lakini kwa sababu ndivyo ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu, tukizidi kulia sana tutastukia tunakufuru. Kwa hiyo tumeambiwa tushukuru kwa kila jambo. Jina la Mungu litukuzwe. Mumetuenzi kwa kutuletea ugeni. Mumemuenzi mjane wetu Janet Makufuri. Mama, ni kwamba haya ni mapenzi ya Mungu, na Mungu kufanya hivyo na makusudi yake. Kwa hiyo mama, hata Yesu alipokwenda alisema nitawaachia mtu wa kuwatuliza. Tuna hakika Mungu atakutuliza, lakini tunaomba serikali yetu iliyobaki
iwe karibu sana na mjane Janeti, kwa sababu ana kipindi kigumu kwa sasa. Ana kipindi kigumu kwa sasa. Sisi Watanzania kwa jumla, marehemu tulishindwa hata kumwelewa kwamba ametoka wapi. Maana yake kazi zake alizozifanya, kwanza tuliitwa kwamba ni nchi maskini, lakini hatujui alifungua wapi hazina hizi, akawa anafanya miradi kwa fedha hiki zetu hapa. Hilo jambo tunapaswa kumsifu. Ametutoka kimwili, lakini kifikira hatatoka. Lakini wazee wa Chato tuna matumaini makubwa kwamba hakutuacha pekee, alikuwa na mwenzake Samia Suluhu, walikuwa wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba miradi yote iliyobaki ataitekeleza na kuongeza ingine, na tunapoamini ni kwamba kipimo cha uongozi uliopo ni uongozi uliopita. Kwa hiyo mama, ndio kazi kubwa hiyo tunayokupima kwayo. Hayati John aliacha, amepanga mambo mengi kufanya, lakini kwa sababu Mungu alimpenda, leo yameondoka. Sasa tumekukabidhi mzigo huo, yote aliyotuachia na aliyokuwa ametuahidi. Ni wewe ndiyo ulituahidi. Nikudokeze kidogo tu Chato, naomba nikudokeze. Mahala fulani siku moja kwenye mkutano fulani alituambia, hii Chato tunataka tuifanye iwe mkoa. Sasa je, hiyo ahadi ife? Haiwezi kufa kwa sababu wewe ulikuwepo. Tuna matumaini makubwa, na kwa uzoefu wangu katika maisha yangu, na mara nyingi pia huwa tunasema kuliko mama kufa afadhali afe. Kwa sababu hata kama mtakataa, miji inayoachua wanaume iwe inaharibika, lakini miji inayoachiwa wanawake huwa inaendelea. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mama yetu atatufanyia yaliyo mazuri zaidi. Wamama ni wajasiri, wamama ni wajasiri, watayafanya. Jambo lingine ambalo ninataka kuwashukuru kwa serikali iliyopita ni kutuenzi sisi wazee
mkasema wazee kwanza, na kweli ni wazee kwanza. Ingekuwa sio wazee kwanza, mimi leo nisingekuwa hapa nazungumza, lakini kwa sababu meenzi wazee kwanza, ndio maana unaona sisi wazee sasa hivi tunalia tu, mbona siku zangu zimekwisha, si ningeendelea hapo. Kwa hiyo hilo la kutukuza na la kusifu sana, tunawashukuruni sana. Mmetuwezesha siku hizi, hata ukienda maofisini unaenda unaringa, hatujipangi mistari, mzee unafika tu, mzee njoo. Hospitalini pia unajitahidi, mnaweka madirisha ya wazee. Kwa hiyo tunaenda kutibiwa, ingawa tuna upungufu sana wa dawa. Unasikia tu mzee unaambiwa nenda kanunue dawa. Mimi mzee tanunua wapi? Nina hela wapi? Lakini naamini hilo utalirekebisha katika serikali yako. Hilo naliamini kabisa kwamba utalirekebisha. Kwa Chato tunalia sana, lakini tuna matumaini. Kama nilivyosema, mama huwa ashindwi jambo, maana wamama hawa ni wajanja. Akiwa upo we mwanaume, hata kutoka nje anaugu, lakini ukibaki yeye anakuwa hodari kabisa na anafanya. Kwa hiyo tunaamini mama utafanya kazi, na sisi tuko pamoja nawe. Tunaomba mshikamano huu uwepo. Kazi kubwa ambayo umeifanya, tulikuwa tumeanza kutengana kimadhehebu. Kulikuwa kumeshajitokeza mara Uislamu mara Ukristo, mpaka kuna mara fulani huko Mseresere kulipata kupigwa ngumi na Wakristo na Waislamu. Lakini tunashukuru Mungu, leo hii hata Muislamu anachangia kujenga kanisa la Kikristo, Mkristo anachangia kujenga msikiti. Nimestopishwa. Kwa hiyo ninaomba kwa hayo machache, Mheshimiwa, ututekelezee. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na hivi sasa inaombwa kumkaribisha Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania Jenerali Venance Salvatore Mabeo kwa ajili ya kutoa salamu kutoka vyombo vya ulinzi na usalama. Afande Mkuu wa Majeshi, karibu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Baba Askofu na viongozi wetu wa dini, Makamu wa kwanza wa Rais Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud, Mheshimiwa Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, Mama Janet Magufuli na wanafamilia wote, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa,
marais wastaafu, katibu mkuu kiongozi